Da, mwanangu, hongera. Maana umeamua kukua jirani kwa chinja bandani kwako mwenyewe. Umeanza. Una baya unanyonyoa tu mwenyewe moja moja. Hongera. Maana hicho unachokifanya wewe. Fanyie mwenzio hivyo hivyo. Wasikilize sawa. Wewe mtoto wa kiume. Umeona ulichokiona lazima ngome. Au sio? Sawa. Mimi nishakausha ila hilo sio lilonileta. Main point ambayo imeniacha nikaja hapa kwa muda huu. Kuja kukujuza kama Mabokweni leo kuna jambo. Ile kazi yetu vipi unayo? Tunaulizia kazi hapa. Anza kushanto mwanangu siwezi. Fanya juu chini. Utanikuta maskani. Nakuja sasa hivi, najiandaa. Nakuja mara moja. Nikukute mwanangu, sio ulete mizingo unafika huko. Poa. Baridi mimi mwenyewe nakusikilizia wewe ujue usije ukanifelisha kichwa. Cha msingi ulichokiona mwanangu zima au sio? Bali mwanangu. Sema utule mwanangu. Mimi ni ostadi aliyevunjika, nimebeba kalamu siwezi kufundisha, machozi ya usiku na chafua kurasa, wanafunzi wananita, siwezi kujibu sasa. Dr. Arafat. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza nikusalimie. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam mzako. Nashukuru Mungu. Vipi unaendelea? Kwanza kabisa nashukuru kwa kunikabidhi muda wako kusimama hapa kunisikiliza. Kiasi kwamba najiona kabisa naenda kutoa maneno matukufu yaliyojaa kwenye kinywa changu. Hakika katika hichi kijiji wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana anayeishi. Ndio watu naona umekusikia. Ukiutazama mwili wako naona kabisa ni mwili mzuri ambao umefichwa ndani ya jumba kiasi kwamba nipate wewe ipasavyo. Lakini naweza kusema kwamba kutokana na heshima yako. Mimi nisipoteze muda. Unajua ni mwanamke mzuri sana lakini. Yaani kama ni gari ni ile gari la kifahari. Ila ninachojilaumu naona kabisa dereva analiendesha ile gari. Gari ambalo naona kabisa limeshindwa kupata dereva ambaye ataweza kuliendesha vizuri kwenye barabara ya lami lakini kwenye rafiki. Sitaki kusema namtukana mumeo. Lakini naona kabisa mimi ndo dereva sahihi wa kuendesha ile gari. Kwa nini usinipe nafasi mami tukawa tukiwa? Umemaliza? Hivi ni kwanza swali. Wewe ni mgeni hapa kijijini? Hapana. Sio mgeni. Kama sio mgeni, unajua mimi ni mke wa nani? Naomba nisikilize wote. Unajua ni mtu ambaye naona kabisa unajiheshimu. Na ni mtu ambaye ni mkimya sana. Nina uhakika wewe ni mtu mzima zangu, tunaweza tukastiriana. Sijui umenielewa. Mimi sitaki kujifaharisha kwamba nikiwa na wewe kwamba kila mtu ajue. Tunaweza tukafanya asili na mtu yote asijue. Nikiangalia kabisa wewe mwanamke umekosa tu matunzo, kuna vitu unavikosa, lakini nina uhakika ukivipata sio ukiti ninokujua wewe. Utazidi kuwa kama malkia katika hichi kijiji. Kwamba naomba nikaribishe kwa mtawala wako lini mfalme wako katika moyo wako. Utanisame kwa hapo pia. Kwa sababu hilo gari lako unataka kunieleza mimi sikutaki. Sio naelewa. Na sije hata siku moja kuambia kwa mimi kwa mume wangu na msichana. Sio naelewa. Kwanza naomba uniheshimu. Yaani sitaki mazoea mimi na wewe. Unaponiona, yaani pita kushoto mimi nipita kulia. Sio naelewa. Naomba okay, hebu nielekeze kama basi ili niweze. Ukaniahidi mwisho na mwanzo, nikakuamini kuliko damu. habari yako? Sasa vipi? Mbona uonekani ndugu sahihi? Simu ni bibi, pesa matumizi nipi, message unitumii, kupona sikuone, hapo na naambia uko wapi? Mimi mbona nipo, sema nimetingwa sana na kazi, ndio maana naona kama kubana kidogo, lakini mimi mbona nipo. Kazi ndio kubana hata hadi usiku kweli, ni kazi za vipi hizo? Hata message kunitafuta, unaona shida. Haya sawa. Basi baadaye nitakuona mimi. Kwa baadaye kukaa simu ila napigia simu. Haya sawa, kama ni kweli. Nasikiliza simu yako.
Alafu mwanangu, kitendo unachofanya mimi sikupenda. Kwani nimefanya nini tena? Wajua wewe alafu mwanamke na wazi kumpiga. Wakati ukifanya mambo ya ajabu ajabu mtiani aibu. Umenielewa? Mumeo kaja hapa kaja kaniuliza. Mimi nikakufikiria siri yako. Nasema alikuwa hapa lakini mmepishana njia. Ulikuwa umeenda wapi? Mama, mimi nimeenda kuswali pale. Nikaenda kwa shoga yangu, mimi vijana kule. Alafu yeye kwa hajarudi, sasa nimeshinda kumwaga. Mwanzo leo na mwisho leo. Usirudie hicho kitendo. Na afadhali nimekuona. Ndio. Kwanza sawa. Sawa. Alve. Ustazi. Kuna siri mimi nakupa lakini nakuomba unisikie. Sawa. Bwana Chidi anatoka na mke wa Ustazi King. Kwa hiyo bwana, chonde. Juu chini nikija nikiyapata hayo mzee sitaumana. Sasa. Nadhani umeniambia ina maana kata wewe swala kuuliza. Kwa hiyo labda nikutoe shaka ndugu yangu. Hilo swala mimi nitalifanyia kazi sababu ile familia naimudu. Kwa hiyo nikutoe shaka. Mimi hilo nitalifanyia kazi na nitalifikisha. Wewe wala usiwe. Karibu. Sawa shaba. Haya sawa, mimi napika. Waalaikum salaam, kwema? Sana. Habari zako? Nzuri tu, karibu mwanangu. Shukrani. Maendeleo? Safi tu. Ndio. Habari za huko? Mbona gonga tena? Kwema uko nakotoka? Nimetoka huko na kijana nikutana naye, hayo maneno aliyonieleza. Kama yapi? Yananiumiza kichwa sana. Yaani kwangu nimeona kama ni mzigo mzito. Na wala sijui pia alikuwa mzigo ni kwa wake. Yule kijana anaeleza kwamba mke wa Ustadhi King anatoka na Bwana Chidi au amewafumania yeye na Bwana Chidi. Yaani mzito. Sasa nikaona hapana, nisichukue tu mimi mwenyewe uamuzi. Mimi na familia yangu lazima nifike kwa mke wangu, niweze kuzungumza na mke wangu, nimsikilize mke wangu. Kwa hiyo ndio maana nimechoka. Nikaona bora nikuachie huu mzigo naye niutume hapa kwako, kisha tutaangalia, je, tutaupeleka kule ama ni vipi? Ndio maana hizi nyumba zikajengwa na huko. Sawa. Umeshanielewa? Nikuelewa vizuri tu. Maana Mungu akaumba mke na mume. Sawa. Umeshanielewa? Kuelewa vizuri tu. Na ndani kuna siri nzito. Sawa. Kwa hiyo umekaa huko umejifikiria na umetafakari. Kwanza nikushukuru na kupongeze, ulienda moja kwa moja kwa Ustadhi na kuongea. Kwa sababu na haki tukondoa na kifua. Ni kweli mke wangu sina mwanaume. Mpaka ulipoamua kulileta kwangu na kupongeza. Umefanya jambo la busara kweli mimi. Nashukuru mke wangu, nashukuru. Ushauri wangu mimi hapa. Ndio. Basi mume wangu, ili swala naomba uende kwa mwanamke mwenyewe. Asipokuelewa. Ndio. Maana asifunzwa na mwanae ulimwengu utamfunza. Nenda kamwambie mume wake moja kwa moja ndio kusamea wangu. Hapo sina mjadala. Wewe ushauri wa kusema mimi nifuate? Inawezekana. Lakini sasa haina budi mimi nifuate kwa sababu Kimo mimi mwenzangu. Kimo ni Ustadhi mwenzangu
Kimu amekuwa kama ndugu yangu. Amekuwa kama ndugu yako. Ni ndugu yako. Sasa hili linalomkuta Kimu hata mimi naweza nikajua. Hapo mume wangu nitakwambia. Atakosema na mimi pia nitakuchia zangu. Mke wangu, nafsi ni kitu cha kurubuniwa. Kwani mke wangu unafikiri kwamba wanadamu wanaamini? Kwa hiyo niamini. Hapana, si kwamba sikuamini. Na kama sikuamini, nisingekuletea hizi habari. Nikukute kama. Sasa mimi nisikia. Lakini usijali, lakini hata usiwaze sana, yatakuisha yote. Ndio vijana wa sasa walivyo. Mwenzangu kikombe chenye kimenyelewa hata kijaosha. Unaomu kwenye jagi. Mbele ya watu, mbele ya Mungu juu, ukanivaa pete kwa fahari, ukaniahidi mwisho na mwanzo, nikakuamini kuliko damu. Karibu. Karibu shemeji. Haya, asante. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam zako. Salama, vipi hali? Tunashukuru Allah. Karibu shemeji. Haya, shemeji yangu, asante. Mimi nimekuja na mazungumzo kidogo na wewe. Nataka tuzungumze kidogo. Karibu ndani shemeji. Hapana shemeji, hapana shemeji. Kwa sababu huu ni wakati wa tarehe. Siwezi nikasema nakaa tuzungumze tujijue hapa alafu mimi niwahi msikitini. Karibu shemeji. Haya, asante shemeji yangu. Baada ya kuambia nina mazungumzo na wewe, habari unazozifanya mimi nimezisikia, kwamba wewe unatembea na Chidi. Sasa ili swala mimi nikaona nije kwa sababu unalokuta Chidi hata mimi naweza kufanya. Sasa hizi habari ninakuomba uziache mara moja. Sawa? Ninakuomba uachane nazo. Na kama hautonisikia ama hautonielewa, moja kwa moja mimi nitakuja kumwambia Kimu. Hivi shemeji, unajua Kaweni Mbeya? Nahari
Umechelewa tena ukahepa macho, meseji za siri kwenye simu yako, jina usilosema likakula kwangu, picha zetu ukazifuta taratibu, ukaficha thawabu, ukaacha kidonda. Kilio cha ndoa kinapiga usiku, machozi kitandani kwa siri zetu. Umenisaliti, moyo wangu umevunjika, ahadi zetu zimeoza kwa mashahidi. Kilio cha ndoa, nani atasikia? Nani atanifuta machozi haya? Ostadiki nilipambana na kelele za jirani, ndugu vumilia, ndoa ndivyo ilivyo, lakini hakuna anayejua nini nilivyolia chini ya shuka, nilivyobeba jina lako kifuani, ukilibadili